Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kama ukumbuki kwenye tulianzia, please, hiyo story iliishia huko, lakini sasa tumekuja kumalizia the last conversation of the day and umetoka kuona wimbo yake I am with him in studio or rather in flesh and blood. Anaitwa Nati Mwalimu King'ang'i. Karibu sana. Asante sana. Naomba usalimie watu wako kwanza. Salimikeni sana. Mwalimu Nati ni nani? Nati Mwalimu ni mwimbaji kutoka Meru. Uko Maua. Ama unajua Meru ni kubwa. Sasa lakini watu wanajua Maua huko miraa inatoka. Niliacha juzi mmeambiwa hakuna kupanda tena miraa. Hapana. Miraa imekubaliwa ni hiyo ingine ndio sisi. Mwokanda wanakatazana. Kwani difference ya Mwokanda miraa ni gani? Zote zipandi huko kwenyu? Hapana, kwetu hapana. Mwokanda ya Embu na hapa Tharaka Nithi hapo. So ulianza muziki lini? Ulianza music 2012. 2012 niko na album 4. Kila album iko na nyimbo kadhaa. Niko na nyimbo album inakuanga kama sisi tunaimba Mbenga music. Kwa hivyo Mbenga music inakuanga na nyimbo 10. So album 40 songs. Wow. Yes. Unaimbanga muziki iko na message gani? Mimi naimbanga music yenye iko na, unajua music lazima uimbe message ile iko na watu saa hiyo. Kama ile albamu yangu ya kwanza inaitwa Wameru tuko sawa. Kuna wakati tulikuwa tunaambiwa Wameru hatuwezi imba. Sasa hapo ndio niliandika sisi Wameru tuko sawa. Na sisi Wameru tunajua kuimba. Wameru mnajua kuimba. Kabisa. Na saa hii tuko sawa. Na saa hii tunaendelea sana. Unaweza imba hiyo wimbo kidogo? Kuna watu wengine wafanya mini shangae. Wao usema Wameru hatuwezi imba. Huu ni wimbo wenu, sikizeni kwa makini. Huyu ni Mmeru na tena ni Murasta. Sisi Wameru aki ya Mungu tuko sawa. Mko sawa kabisa, kabisa. By the way, mko sawa. Wajichana Wameru ni warembo. Hapo sikatai, niko na mmoja kwa mahali. Niko na ndugu yangu mmoja mahali kwa na kamsichana Kameru. Kabisa. Ya, ni wazuri. Miaka ni 10 guarantee. Kabla tuongee juu ya miaka ni 10 guarantee. Safari ya muziki imekuaje? Imekuwa poa. Kuna hiyo wakati tulikuwa tunaanzia, tulikuwa tunang'ang'ana sana. Lakini sasa industry yetu iko sawa. Tunafanya show. Uko Meru na hata uko Nairobi. Juzi nilikuwa na celebration ya 15 years in music. Wow. Na ilikuwa May 11. May. Na ilikenda vizuri. Watu walikuja, tukasherekea, tukachana. Tukakaa vizuri kama wa Meru. Unajua sisi tunapenda sherehe. Yes. Amazing. Mapito yapi umeyapitia katika safari ya muziki? Sile challenge zilikuwa ile mwanzo. Industry yetu haikuwa sawa. Sasa ulikuwa una, yani ni kama ilikuwa aje. Isi, kama sisi, isa ndi ya Mbenga music. Ulikuwa wanasikiza hizi ngoma za Ukambani sana. Na Kikuyu. Sasa unajua sasa, lazima kama sisi, kuna wale walianzia. Lakini hawakuweka binti. Lakini walitengeneza barabara. Na sisi tukakuja sasa. Sasa unajua lazima mkuje mtoe ile ukoloni ilikuwa muweke muingie kwa serikali. Hii sasa hii music yetu iko sawa na I think tunaendelea vizuri. Ni nini nakupea motisha ya kufanya muziki? Mimi music nilianza kama niko shule. Hiyo jina Mwalimu, mimi sio mwalimu. Kuna ile nikiwa primary kuna wale walimu wanakujanga wale wa college. Sasa nilikuwa wanakuja kwa class wakati wa nyimbo na waimbia na nini. Sasa unaona wale walimu wanatumangwa kama ni shule ya kwetu Kianjai primary. Sasa wakitumwa tena wale walikuwa wametumwa wanaambia nyimbo naenda kutuma mahali fulani. Mgenda ile class sijui class 7 north mtakuta mtu mwenye kuna kijana kanaimba sana. Sasa ikawa mwalimu huyo. Ikatoka shule mwalimu nini. Alafu music ni talent. Sababu ukiwa na talent ni kama mtu mwenye amegonjeka kikohozi.
hata muende mjificha atakoa tu mushikwe. Sasa music ina lazima o. Kama uko na talent lazima itajitoa. Amazing. Nikifikiria about muziki na nikifikiria about wanamuziki, kuko na mahali ama kuna watu unaangalia muziki wao unakupa motisha, ama wale watu ambao pia una look up to, uko na hao watu kwa maisha yako? Hiyo kwa music lazima itakuwa. Mm-hmm. Sababu kama mimi niko na mashambiki huku hata wasanii. Mm-hmm. Anakujanga wananiuliza na yasafanya nini. So wanapenda nyimbo, ule ako na talent anasema hata mimi naweza imba kama mwalimu. Sasa hata mimi kuna ule naona ule anafanya vizuri. Ule mwingine anafanya vizuri. Sasa nasema siku moja nitafikia. Na hata before uende studio urecord. Kuna zile kuna ule mwenye unasikizanga ngoma zake. Yaani anakuwa role model. Unaona? Sasa lazima iwe ikue. Kama msanii anatoa nyimbo leo, anaweza kuja niambie nisaidie, niko na nyimbo yangu, nataka unipeleke mahali studio iko. Hivo ama anakuimbia anakuambia usikie hii nyimbo yangu, usikie vile iko. Namwambia iko sawa. Uko na collabs zenye umefanya? Nimefanya na kuna mwenye nimefanya na msanii mwenye anafanya vizuri huko Meru. Anaitwa Jason, ule mwenye wameimba na Nandia Mukami. Mm-hmm. Sasa tumefanya lakini haijatoka. Mm-hmm. Lakini mimi sipendangi sana hizo makolabo. Kwa nini? Hivyo tu. Kuna reason? Najua kolabo, the end of the day inaletanga shinda. Uh-huh. Mwenda munatoa nyimbo, kolabo nzuri ni ile nitakuja nikulipe. Wambia wacha nikulipe wewe. Kama ni kwa YouTube niweke mimi sikisa tune, lakini mnaweza fanya kama hamjaelewana. Ile ngoma inakuwa hit. Hata mtu atafuta nayo pesa. Sababu itaanza kunganganiwa siasa, hii ni yangu, ni yangu, ni yangu, ni yangu. Kito show anasema hiyo anaenda hiyo, unaona hiyo soma case. Sasa inaleta shinda. Kuna wengi nimeona wametoa nyimbo collab lakini hata hawataiuza. Sababu ataanza kubishana, ni yangu niliandika sio nini. Lakini ile collab mzuri ni ile unakuja kama ni msanii unamulipa. Sasa wewe nimekulipa. Pesa ngapi hii? Hivyo. Kwa miaka 15 tukikaribia kumaliza hii zungumzo. Kwa miaka 15 ni vitu vipi ambavyo umesoma kama msanii? Sasa hii kwa music niko nayo kwa mind. Sasa hata naweza panga event yangu kama sijapangiwa na mtu. Na inaenda kabisa vizuri. Lakini mbeleni lazima upangiwe show ama ungoje watu wapange show ili sasa uende ukaombe kazi. Lakini sasa hii naweza kuja tuseme kwa club yako. Nakwambia wewe naangalia naona hii club inauza vizuri. Nakwambia wewe sitakulipisha, mimi nitachukua geti na wewe uuze vitu zako. Hivyo sasa kwa marketing nitaenda nifanye yuko nini nifanye niite watu wangu, unaona? Sasa kama pale kwa geti unajua ile unatengemea ni ile unalipisha pale. Sasa music yani sio kama mbeleni. Finally. What are some of the achievements umekuwa nazo kwa muziki? Niko sawa sababu vile nilianza sio vile niko. Kuna wakati ungeweza niita hapa nikose hata transport. Naona sasa. Mungu ni mwema. Mahali tulianza sio mahali tu. Yes. Asante sana. Na tunafaa kumaliza wakati wetu umeisha. Lakini tukimalizia, ningependa utuambie tunaweza kupata wapi kwa mtandao? Kwa mtandao kwa YouTube Nati Mwalimu, Instagram Nati Mwalimu, Facebook Nati Mwalimu. Yaani hizo zote. Nati Mwalimu. Nati Mwalimu. Kuna salamu unataka kusalimia watu? Nasalimia watu wangu wa Meru. Nawaambia acha niwasalimie na nyumbani. Niwasalimie na nyumbani. Antobeto ba Meru. Nkubuira mueni na mueni ringi. Naibu ya nontu bon support. Na nkubuira no tuendelea ta kuwaithia show. Show inyi ingecha kuina ndo imbo sietu. Turanjiririe Meru tuko sawa. Night. Mweri yo mwanja. Tariki 11. Tukethira tuina Meru tuko sawa. Night. Antoara kuetawa klabu la baita apail.
tariki mwari wa mwanja, tariki 11, tutakuwa hapo, yani mwezi wa saba, tarehe 11. Ah, yes. Asanti sana kwa kuja, tumeshukuru. Nimeshukuru kabisa, nimeshukuru hata hii mindia yenu. Aye. Nitakuja tena na tena. Karibu tena na tena. Asante. Finally, we have nailed the last nail on the coffin and we are done for the day. Thank you very much for sticking with us from 7 to 10. It's not an easy feat, but I appreciate you. Thank you for the love. Thank you for the everything. So in case you missed any of our conversations today, we had plenty, plenty juice and plenty, plenty amazing conversations. Unaweza enda on our YouTube channel at Y254 channel. They'll be uploaded there later on today. But from us here at the Broadcasting House, we want to say have a good day. My name is Grace Maingi. God bless you. We'll be right back.